Gracias. Usisubiri iko chini, ifate juu. Yaani vipi? Naweza tu kuonge. Yaani hempia. Usisubiri mkono ukaweka chini huku, na maana kila kiteremka hichi kisigino, hichi kisigino chake ndio kinakuja. Kwa hiyo mwahi hapa, na sisi tunajua katika nini yetu mazoezi tunatumia nyama. Lakini utakitumia hichi kwa sababu baadaye, lakini hapa iko zoezi tunatumia nyama. Ehe. Mfano. Sasa kila ukimwahi juu, ina maana mfahamiana, kila ukimwahi juu kisugudi ukiwahi, mfahamu? Bye. Naona? Mwahi juu. Mfahamiana. Ukisema ufishe mkono, ina maana kinakuja hicho. Okay. Okay, is it true? Yeah. Lisa, me do not pick you. I love to pick you. Yeah. Yeah. You tell me how to get you. Bye. Pick you. Famiana, sugudi hii pap. Okay? Ngie. Ngie ofu kwanza. Mzetu. Inatoka. Mpige nani anapiga nani nini? Anapiga basi itokee huku, unaona? Pa. Na usifanye hivi. Inatokea huku juu. Okay. Yes. Wewe tuliza hivi hivi anaenda anapiga. Uzime kwanza. Toke juu. Wewe unapiga, tuliza wewe, tuliza mikono hiyo. Anapiga nani? Basi wewe tuliza mkono, mpe mwenzako power. Anapiga nani? Zetu. Kanda kidogo. Tuliza hii. Kuna hii. Tatu. Moja. Mbili.
tatu. Mfahamani? Hii kuna elbow ya hapa, alafu kuna elbow ya hapa. Yaani elbow unaweza kupiga hivi, unaweza kunyosha hapa. Okay, kata hapa pakati. Yaani tap. Okay. Sasa. Ah. Mfahamani? Pa 1 2 3 change 1 2 3. Mfahamani? Ya huo kwa mkono huo. Ya no, tuseme opposite. Mkono huko huko. Aha. Sasa change mtu. Pata sasa. Oh. Tari. Okay. Zetu. Zetu sivili. Okay. Oi. Zetu ni. Hai. Mufamiana? Okay. Vai. Itaenda. Ukenda mbio kama una nguvu sawa, ukenda kidogo dogo kama nini sawa, kwa sababu maumivu yakishakuwa mingi mikononi ama miguuni na kwa hata kitu kiletwe kidogo tu lakini unahisi kizito. Okay. Vai. Oh, nje. Auto nje. Hey. Okay, sambali ba. Mulo to asan. Hey, ha.
Huko vyamjafamiana na opposite, mgono huku peleka huko, huku peleka kule. So mgonge inaendea juu, hiyo subudi inatokea chini ndio juu. Okay.